from the whole KIU family, tunawatakia Pasaka njema yenye heri na fanaka. Continue watching your favorite episodes of KIU kwenye Rainbow TV channel 113 kwa wale wanaotumia Ariel na channel 484 kwa wanaotumia Dish every Monday to Friday from 8 to 8:30 p.m. Happy Easter. Pasaka yenye heri na fanaka. Happy Easter. Happy Easter. Muwe na Pasaka yenye heri na fanaka. Tumetokelezea.